Wahindi wanasema prem hi jivanhe, na Waarabu wanasema alhubbu hayatun, ila wazungu wao wanasema love is life. Ukirudi katika lugha yetu ya Kiswahili, tafsiri au maana ya sentensi zote tatu nilizozitaja katika lugha tatu tofauti, Kihindi, Kiarabu na hata Kizungu, tafsiri yake ni moja tu, ikimaanisha mapenzi ni maisha. Hivyo kila mwanadamu mwenye moyo, basi moyo wake umeumbiwa mapenzi, na kila moyo wenye mapenzi una mpenzi au mtu unaompenda. Na kupenda hakuepukiki, kwa sababu mapenzi ni maisha. Lakini maisha haya yanaweza kuwa mazuri au mabaya, ikitegemea wewe umeyapa nafasi gani, au haya maisha ya mapenzi yamekupa wewe nini. Kila mtu huweza kueleza dhana ya mapenzi kwa namna yalivyoweza kuwa kwake au yalivyo kwake. Ikiwa mapenzi yatampa mtu furaha na amani, basi ni rahisi sana endapo utamuuliza mtu huyo mapenzi ni nini. Bila shaka kwa haraka atakujibu mapenzi ni furaha, ama mapenzi ni amani. Na vile vile kwa mtu ambaye mapenzi yamemkosesha raha, yakamnyima amani, yakamfanya aumie zaidi, ukimuuliza mtu kama huyu mapenzi ni nini, basi na yeye bila kusita atakwambia mapenzi ni kisiwa cha majonzi na bahari ya machozi. Hapa tunapata maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza: je, ni kweli mapenzi ni kisiwa cha machozi na bahari ya majonzi? Ama swali la pili: mapenzi ni bahari ya furaha na kisiwa cha amani? Maswali haya mawili yanaweza yakawa na jibu la ndio au jibu la hapana. Kwa mfano, swali la kwanza linalosema je, ni kweli mapenzi ni kisiwa cha machozi na bahari ya majonzi? Jibu rahisi hapa kwa watu wanaumizwa na wanaumia katika mapenzi, kwa swali kama hili, jibu lao litakuwa ni ndio. Lakini kwa wale ambao wanafurahia mapenzi yao, wanapata amani kwenye mapenzi yao, jibu lao kwa swali hili litakuwa ni hapana. Ama kwa swali namba mbili linalosema je, mapenzi ni bahari ya furaha na kisiwa cha amani? Na jibu la hapa pia linakuwa ndio kwa wale ambao wanayafurahia mapenzi yao, lakini linakuwa hapana kwa wale ambao hawapati furaha katika mapenzi yao. Ila pamoja na kujiuliza maswali hayo na kupata majibu ambayo tumeyapata, wote tunajua hakuna binadamu anayependa kuumia au kuumizwa. Kiufupi, hakuna mwanadamu anayependa huzuni. Kila mwanadamu anatamani kufurahi, na kila mwanadamu anatamani kuwa na amani siku zote. Sasa, ili usiumie sana katika mapenzi ambayo tumesema ni maisha, unatakiwa kuzingatia hili.
Mapenzi ya kweli na mazuri ni ridhaa baina ya nyoyo mbili. Hivyo unatakiwa kumpenda yule anayekupenda au kupenda pale ambapo unapendwa, na sio kupenda pale ambapo usipopendwa. Kuna mshairi mmoja anasema, raha ya mapenzi umpende anayekupenda, ila yana simanzi ukimpenda asiyekupenda. Kitu tunachokosea wengi sana ni kulazimisha mapenzi kwa wale wasiotupenda kwa sababu tu sisi tunawapenda. Mfano rahisi, utamkuta mtu anampenda mtu fulani, na yule mtu fulani kashamuonyesha ishara kuwa hampendi na hamuhitaji na sio chaguo lake. Lakini yule anayependa anaendelea kulazimisha hatua baada ya hatua, akiamini kwamba kuna siku ataeleweka na atakubalika na kupendeka. Lakini anachokitengeneza kinakuwa sio kitu sahihi, kwa sababu inafika mahala yule unayemlazimisha akupende, unayemuonyesha kila sababu akupende, hali yeye ameshakwambia hakupendi, hakuhitaji. Mtu huyu huamua kuchukua maamuzi ya kukudanganya au kuurai moyo wako kwa lengo tu ufurahie. Anaweza akakwambia kiurahisi sana kwamba nakupenda na mimi, lakini anaujua ukweli wake ndani ya moyo wake. Anakudanganya kwa muda, lakini utakuja kujua ukweli mbeleni. Akisha kudanganya lakini akajaliona chaguo lake sahihi ni lipi, ndipo anakujuza ukweli tena kwa mara nyingine. Halafu unaambulia machozi kwa sababu ulilazimisha mapenzi, lakini yeye kaamua kukudhihirishia kwamba chaguo lake ni lipi, na haikuwa na haja wewe kulazimisha. Maana ni bora mtu anayekwambia ukweli ukaumia na ukalia kuliko anayekudanganya ukacheka, lakini baadaye ukijua ukweli ukaanza kulia na chozi lako likawa halina msaada. Maana mtu akishadanganywa na kaumizwa katika mapenzi, anaweza akachukua maamuzi magumu, mazito, ambayo yanaweza kumuathiri yeye au yanaweza kuathiri hata jamii inayomzunguka. Tukumbuke, mapenzi ni maisha. Hivyo jitahidi usikosee katika mapenzi, kwa maana ukikosea katika mapenzi, basi umeyakosea maisha yako.